Hivi unafahamu safari ya ukuaji wa shirika la anga Tanzania kutoka EAC hadi ATCL ya kisasa? Historia ya anga Tanzania ilianza kabla hata ya uhuru. Mwaka 1946 lilianzishwa East African Airways Corporation EAC, shirika la kikanda lililomilikiwa kwa pamoja na Kenya, Uganda na Tanganyika, baadaye Tanzania. EAC liliunganisha Afrika Mashariki na dunia kwa ndege maarufu kama DC-3, Fokker F-27 na VC-10, likiendesha safari za ndani na kimataifa kwa takriban miaka 30. Sasa ilipovunjika hilo ushirika huo, headquarter ya usafiri wa ndege na treni ilikuwa makao yake Nairobi. Kwa hiyo ndege zote sijui zilifanywa mpango, mimi na wewe sijui, zilikuwa Nairobi. Kwa hiyo zilizokuwa huku kwetu nadhani zilikuwa 2 au 3. Baada ya kuvunjika kwa EAC, Tanzania ilichukua hatua ya kihistoria Machi 11 mwaka 1977. Likazaliwa Air Tanzania Corporation ATC, baadaye ATCL, shirika la ndege Tanzania. Lilianza na ndege 5 zikiwemo za mkopo kama Boeing 737, DHC-6 Twin Otter na Fokker F-27, likijikita kuunganisha miji ya Tanzania na baadhi ya nchi jirani. Huu ulikuwa mwanzo wa safari ya kujitegemea angani. Katika miaka ya 2000, shirika lilijaribu kuinuka kwa kuongeza ndege ndogo kama -8Q-300, CRJ-200 na Airbus A320. Lakini ushindani mkali wa kikanda, mabadiliko ya soko na changamoto za kifedha vilisababisha baadhi ya ndege kuondolewa na safari kupungua. Baadhi ya Watanzania walioshuhudia hatua hizo zote wamesema kwa wakati huo shirika lilikuwa na wakati mgumu mno. Tulikuwa tunapata usafiri wa ndege mara moja kwa wiki, ndio mnapata usafiri wa ndege. Kwa mfano, siku moja tulitoka Dar es Salaam mimi na familia yangu kwenda Songea. Tulipofika Iringa, ile ndege ikapata hitilafu, haikuweza kuruka. Kwa hiyo sisi wote passengers tuliokuwa tunaenda Songea tukapangiwa kwenda kwenye hoteli pale Iringa. Tulikaa wiki nzima, ingawa siku hiyo ilitengenezwa hiyo ndege na kurudi Dar es Salaam, lakini iliendelea kwenye ratiba yake iliyopangiwa kwamba ingetoka Songea labda ingeenda Mwanza. Kwa hiyo ilipotengenezwa ikaenda na safari yake ya Mwanza mpaka ile safari ya kuja tena Songea ilipofika, ndio tulipokuja kuchukuliwa pale Iringa kwenda Songea. Kwa hiyo usafiri ulikuwa ni mgumu, sio siku hizi ndege kila siku zipo. Nilikuwa natakiwa kusafiri kwa sisi tuna target sana wakati wa sikukuu. Kwa sababu najua nikiondoka nilete mzigo kabla sikukuu hazijaanza. Kwa hiyo nikaambiwa ndege zimejaa, kila ninakoenda ndege zimejaa. Kwa hiyo nikawa nasubiria. Yaani mtu anakesha kukutafutia tiketi. Mwaka 2016 hadi 2025, serikali ikaanza mkakati wa kulifufua shirika la ndege la ATCL kwa kununua ndege mpya na za kisasa zikiwemo Bombardier -8Q-400, Airbus A220-300, Boeing 7837-8 Dreamliner na ndege maalum za mizigo 767-300F. Idadi ya ndege ikaongezeka hadi 16 zikihudumia safari za ndani, kikanda, Asia na Mashariki ya Kati. Na ATCL ikaanza kurejesha heshima ya bendera ya Tanzania angani. Shirika letu la ndege ATCL hivi ninavyozungumza nanyi limeanza kutajwa kama moja ya mashirika yenye nguvu barani Afrika kutokana na mtandao wake wa kutoa huduma. Hivi ninavyozungumza nanyi, shirika letu la ndege linatua katika jumla ya vituo 33 vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna vituo 16 ndani ya nchi, yani hapa Tanzania,
na tuna vituo 17 nje ya nchi, tukitumia ndege ambazo serikali imenunua na zimekabidhiwa kwa shirika letu la ndege la ATCL. Kauli hiyo ya serikali inaungwa mkono na walioshuhudia ukuaji wa shirika hili kwa karibu. Kwa kweli, hata tukisema kuimarika, tuache kwanza furaha tuliokuwa nao wafanyabiashara kuona na sisi tuna ndege inatua kwenye viwanja vya wenzetu, sio za kwao tu, zinakuja kwetu. Ilikuwa ni furaha kubwa sana tulipotua tukaikuta ya Tanzania yetu imesimama na ipo tayari kwa ajili ya kutuhudumia kwenda kwenye nchi za wengine. Tulifurahi sana, na tunakuwa kwa kasi kwa sababu hatukuwa na ndege za kutoka nje. Sasa tuna ndege nyingi ambazo zipo zinaenda nchi nyingi ambazo inawezekana hata Watanzania wengine hawajui, lakini hapa mara nyingi nikisafiri tunazitumia ya Tanzania, na ukifika unakuta Watanzania wengine wanasubiri kuondoka. Sasa ndege ukiingia ndani unashangaa, sio zamani zile. Aidha, mwelekeo wa serikali kwa mwaka 2026 ni kuongeza ndege 8 zaidi na kufikisha jumla ya ndege 24 za kisasa. Kwa katika kipindi cha miaka 5 hii ijayo, pia tutaendelea kufanya kazi hii kubwa ya kuongeza idadi ya ndege katika shirika letu la ndege ATCL. Wote mmesikia katika ilani ya uchaguzi imetajwa tutanunua ndege 8, lakini leo niko hapa kuambia kwamba mwaka huu 2026 serikali itanunua ndege 4 aina ya Bombardier Q400 kwa ajili ya kuimarisha mtandao wetu wa huduma za ndege za kampuni ya ATCL. Lengo letu ni kwamba shirika letu hili liwe kichocheo muhimu cha utalii, biashara na uwekezaji kwenye nchi yetu. Duniani watalii kabla hawajafanya uamuzi wa kwenda kufanya utalii kwenye nchi, wanaangalia kwanza uhakika wa usafiri. Na ndio maana serikali, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaona umuhimu wa kutia nguvu zaidi. Tutanunua ndege 8, tufanye sasa jumla ya ndege zetu kufika 24 kupitia ATCL, lakini pia tutaongeza zaidi Bombardier ili tuongeze vituo vingi zaidi vya ndani ya nchi. Hatua hii italifanya shirika la ndege Tanzania ATCL kuwa miongoni mwa mashirika yenye ndege kubwa zaidi Afrika Mashariki na kuongeza ushindani wa kikanda, kupanua safari za kimataifa, kuimarisha huduma za mizigo na kuongeza mapato ya taifa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii, naitwa Naishoki Makeseni.